Mheshimiwa Mbarawa amesema hayo hapa Bupeyote Pemba mara baada ya kufungua jengo la ghorofa moja lililokarabatiwa na Benki ya Watu wa Zanzibar, ikiwa ni shamra shamra ya miaka 56 ya mapinduzi ya Zanzibar. Haikuishia hapo tu, lakini imekuwa mdau mkubwa sana katika kupiga vita umaskini. Moja kati ya malengo makuu ya mapinduzi ya mwaka 1964, mathalani mnapolipa kodi, zina pesa hizo zinatumiwa kujenga barabara, na tunapojenga mabarabara tunawapa wananchi kwanza ajira wanaofanya kazi kwenye mabarabara hiyo, pia tunapunguza gharama kwenye usafirishaji wa watu pamoja na bidhaa zao. Profesa Mbarawa ametoa wito kwa wafanyakazi wa Benki ya Watu wa Zanzibar kutoa mikopo kwa wakulima na wenye nia kuendeleza viwanda ili kuleta mabadiliko ya maisha ya Wazanzibari. Viwanda ambayo itatumia malighafi ya kilimo. Kwa vile natoa wito kwa Benki ya Watu wa Zanzibar, kwanza kabisa kutoa mikopo kwa wingi kwenye maeneo mawili haya. Eneo la kwanza ni la kilimo, la pili ni eneo la viwanda. Pema waziri wa fedha na uchumi wa Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Ramia Abdiwawa amesema ujenzi wa jengo hilo la kisasa lina nia na lengo la kutoa huduma bora kwa wananchi. Naye mkuu wa mkoa wa Kaskazini Pemba Mheshimiwa Omar Hamis Othman amesema miaka 56 mapinduzi ya Zanzibar yameleta mafanikio makubwa hasa katika huduma za kijamii. Maana yake ni kwamba sio majengo. Maana yake ni huduma. Wakati mwingine huambia hata wengine kwamba wengine udhani labda uwanja wa ndege ni ukubwa wa eneo, lakini pamoja na ukubwa wa eneo, uwanja wa ndege muhimu wake ni huduma. La msingi kuwepo huduma. Alhamdulillah, maji yapo, umeme upo, chakula kipo, usafiri upo, barabara zote nzuri. Tunajua hii ni juhudi ya Rais wa Zanzibar na serikali yake. Sasa kama ndivyo hivyo, kuna vijiji vyetu tu vidogo vidogo, Mheshimiwa Waziri wa Fedha, nadhani upange ziara siku moja nikupeleke. Hata kuna vijiji ya kwenye Mheshimiwa Omar. Uzinduzi wa jengo hili ni miongoni mwa shamra shamra za miaka 56 ya mapinduzi Zanzibar ambazo zimekuwa zikiendelea kote visiwani Zanzibar. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid.